kuja hivyo nyumbani kucheza. Na ukiwa shule uweze na kuanguka kwa staff room na kwa mlango ya principal umuulize swali. Kidogo, where is the report form? Where is the report form? Niko nimeonyesha mama. Mbona si I didn't see it? Kidogo, go and bring your report form. Bwana kimbia. Hebu harakisha. Hata check ikipelekwa kwa secretary lazima ipitie kwanza kwa boss. Hey, kiddo. Number 31. Eh. Out of 50 students kwa shule, kwa hiyo darasa unakuja number 31. Hiyo mtihani ilikuwa ngumu. Hata number 1 hakufikisha 50 marks. Unaniangalia hivyo? Ungekuwa unaangalia hivyo karatasi ya mtihani hiyo wakati mnafanya mtihani, ungepita sana. Walimu wetu wote ni wasi na wanawezi funza mtu kwa number 1. Hebu toka hapa na uende uweke bidii huko. Wakati wenzako wanasoma hapo na kimbia huko korido na wasichana ukitupana na yeye nao kwa mvua. Kidogo toka hapa enda huko. Baba, naweza ona katuni. Ungekuwa unaona hivyo answers kwa sheet yako ya mtihani wakati unafanya mtihani, ungekuwa mbali sana. Hata sasa hii katuni ungekuwa unaona kwa TV yako. Ungekuwa unaona hapa kwangu. Watana hiyo remote bwana. Enda ushike vitabu. Muangalie huyu mtoto wa nani? Toka hapa. Hata ningenyonga kuliko kukuzaa. Ulimi kama ya sungura. Baba, baba. Naweza tumia toothpaste mpya. Kidu. Kwa hiyo example mngekuwa natumia geometrical set kuchora malaini na kuangalia hiyo compass penye nafaa kukanyaga, sasa hiyo ungekuwa mbali sana. Vuta mkia kila mahali. Na utaanza kuongeza uanze kuvuta bangi kwa nyumba yangu na ndakanyaga. Hivyo utavuta wasichana ukioleta hapa na mimi na nitakukanyaga. Baba. Naweza tumia simu yako kucheza game. Ungekuwa unatumia pocket money nilikuwa nakupea ili akwenda nayo shule kununua vitu za maana za kukusaidia kwa hiyo darasa, sasa ungekuwa mbali. Ungekuwa na mimi na wewe sio vile na wewe kucheza game. Unataka kujifunza kucheza wasichana na simu yangu? Toka hapa kidogo. Usiangalia hivyo. Baba. Si utanibeba yangu ya Christmas. Ungekuwa unataka kununuliwa hivi nini kitabu ya mathematics na tena line mbili katikati na moja kando, ungekuwa mali sana sasa hivi. Ungekuwa accountant. Baba. Sema bwana. Tutaenda Mombasa Christmas Diwani kama last year. Kido. Kido. Baba. Hii pressure unataka kwenda nayo Mombasa, ungekuwa na hii nguvu ya kwenda nayo staff room kuita walimu wakati wamechelewa kuingia kwa darasa wakufunze ili upite mtendo usinetee hapa report form iko namba bottom kwa hii nyumba, ungekuwa mbali sana saa hizi. Ikinyisa mambo ya kwenda Mombasa. Sasa hata unafaa kuja vitu za maana. Kama baba niende tuition, baba niende library, baba niende nisome na marafiki zangu. Vitu za ujinga unaniuliza hapa. Mombasa utaonea kwa kio kama jagua. Ne. Unagonga pete, ungekuwa unagonga hivi kwa milango za walimu huko hivyo wakati umeshindwa na hesabu, ungekuwa mbali sana. Unataka nini wewe? Naweza washa gas nipike mayai. Kidogo ungekuwa unawasha hapo mask zako niko na hivi huko hivyo best parent of the most passing people with flying colors, sasa ungekuwa mbali sana sasa hizi. Hizo colors ungekuwa bright, ungekuwa unakuwa kipofu. Bwana enda yuko bedroom uko na mayai zako mbili enda ukule kama unasikia njaa sana. Kidoneta machozi kwa nyumba yangu. Kidone ndio ungekuwa na nilivu wale walimu kiwapigia magoti wa kufunze, ungekuwa mbali sana. Toka hapo kidogo. Nimezana na wewe tena. Muone. Energy Radio.